Hii ni taarifa maalum. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehutubia mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kusema malengo ya maendeleo endelevu SDGs ni msingi wa matumaini katika kukabiliana na changamoto za kidunia. Hii ni mara ya pili kwa Waziri Mkuu wa Tanzania kuhutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ambapo mara ya kwanza ilikuwa September 27, 2010 wakati Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda alipohutubia Baraza la 65. Akizungumza September 27, 2024, Waziri Mkuu Majaliwa alisema chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia, Tanzania imedhamiria kufanikisha malengo endelevu ya kiuchumi, ufugaji, uwekezaji katika miundombinu na mifumo ya kidijitali, uvuvi na nishati. The Sustainable Development Goal are a beacon of hope in addressing global challenges. Tanzania's journey towards sustainable development reflects that of many nations facing significant challenges from the determinant impact of COVID-19 on health and economic systems. Climate change, marked by extreme weather patterns like torrential rain and droughts, has deteriorated health issues and strained infrastructures. We are concerned about the slow pace in attaining these goals, whereas of 2023, only 17% of targets were on track, with over one-third regressing or stalling. Urgent action and global solidarity are needed to overcome barriers such as economic imbalances, climate change, conflict, and gender inequality. Mr. President, our commitment toward the realization of SDGs is focused on sustainability economic growth through strategic investment in agriculture, aquaculture, livestock, fisheries, infrastructure development, energy and digital economy. Our goal is to improve food security, reduce poverty, ensure job creation, and drive inclusive economic growth. There are many success stories in Tanzania emanating from this investment, such as the empowerment of youth through the Building Better Tomorrow agriculture initiatives in mainland Tanzania, and empowerment of local women in Zanzibar through seaweed farming. Alisema lengo ni kufikia uhakika wa kupunguza umaskini, kutengeneza ajira mpya na kusukuma mbele maendeleo ya uchumi shirikishi katika nyanja mbalimbali. Waziri Mkuu Majaliwa alizungumza pia sera ya Tanzania ya mambo ya nje kuhusu utu, kwamba Desemba 14, 1961, wakati akiwa waziri mkuu wa Tanganyika, Mwalimu Julius Nyerere alisema msingi wa matendo yetu ya ndani ya nchi na ya nje nchi za nje utakuwa ni kujaribu kiungwana kuheshimu utu wa mtu. Mr. President, for decades, Tanzania foreign policy has prioritized respect for human dignity. Addressing this assembly on 4th December 1961, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, the then Prime Minister of Tanganyika, stated that the basis of our action, internal and external, will be an attempt, an holistic attempt, to honor the dignity of man. Mr. President, Tanzania has maintained this pledge by leading the fight against colonialism and racism. In this regard, Tanzania hosted the OAU Liberation Committee, supporting freedom fighters in their struggles for independence. Despite gaining political liberation, many countries still face economic sanction and inhuman condition which hinders the achievement of genuine development. Thus, we call for realization of right of self-determination of all people under colonial occupation and the fighting and the lifting of economic sanction imposed against them. This assembly must continue to more boldly call for the lifting of economic sanctions placed against the people of Cuba and other countries too. So, to allow the peoples of these countries realize their basic rights, including rights to development. Alitumia jukwaa hilo kulialifu baraza hilo juu ya uwepo wa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika nchini Novemba mwaka huu 2024. Tanzania itafanya uchaguzi wa serikali za mitaa kisha kufuatiwa na uchaguzi wa rais na wabunge Oktoba 2025. Habari hii imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu na kusomwa kwenu na Beda Msimbe, Beda Msimbe TV.
Karibu BDMC Television.